unakumbuka sakata la Clatous Chota Chama la kusimamishwa kutokana na sababu mbalimbali ambazo tulielezwa, wanapelekwa kwenye kamati ya nidhamu. Na walisimamishwa wawili. Wawili, alikuwa Clatous Chota Chama pamoja na kiungo yule Kapama. Yeah. Na Kapama ameshatolewa. Sasa tuliambiwa sakata lake linapelekwa kwa chini ya mwenyekiti wa kamati ya nidhamu Suleiman Kova. Yeah. Sasa mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Multaza Mangungu, yeye anasemaje kuhusiana na swala la Chama, kwa sababu kuna taarifa ambazo tumezipata Chama amesharudishwa kwenye kikosi cha Simba. Sasa hatujajua pengine aligundulika hana kosa ama iligundulika pengine kitu gani ambacho kiliendelea. Ipo taratibu za kiuendeshaji wa timu ambazo huwa zinafanyika ndani. Sasa si rahisi sana kuweza kuelezea kila jambo katika vyombo vya habari, kwa sababu kwa kuwa yeye alipewa adhabu na zipo taratibu za kinidhamu ambazo si lazima tuzizungumzie au tuziseme kwamba sasa hivi kuna hili kuna hili. Taratibu hizo zimechukuliwa na yaliyoafikiwa yameafikiwa na mambo yanaendelea. Kwa hiyo pale ambapo watakuwa wamemaliza mashindano na kurejea hapa ataendelea, kwani hajawahi kutamkwa hata siku moja kwamba anaondolewa. Alikuwa anatuhumiwa na akapelekwa kwenye kamati ya nidhamu, maana yake alikuwa amesimamishwa, na taarifa zinazosema kwamba amerudishwa sasa kwenye kikosi na amesamehewa. Ninachoweza kukueleza tu ni kwamba Simba ina utaratibu wake wa uendeshaji. Kama kulikuwa kuna hoja au haja ya kupelekwa kwenye kamati yoyote, ameshapelekwa na hatua zilizochukuliwa huko ndizo ambazo zitakazokuwa zikifuatwa. Haijawahi kutamkwa popote kwamba ameondolewa kwenye kikosi, na hiyo ambayo watu wanasema kwamba amerejeshwa, sijui kwamba aliondolewa lini, mimi sielewi. Ni taarifa rasmi kutoka ndani ya Simba kwamba alikuwa amesimamishwa yeye pamoja na Kapama. Sasa nimesema kama kusimamishwa si kuondolewa. Sasa unaposema amerejeshwa, kurejesha ni kwa kitu ambacho hakikuwepo, kama umeelewa. Na kushukuru na ninakutakia kazi njema. Sawa, ni Multaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akithibitisha kuhusiana na swala la Chama. Nafikiri limekwisha, ni utaratibu tu ambao ulikuwa unaendelea ndani kutoka ndani ya klabu na kama kamati pia ni ya kwao, ambayo wao ndio waliounda. Kwa hivyo hakuna mabadiliko yoyote. Wewe mtu wa kilo hapo Kiswahili ame kidogo amewazidi Ketes. Nani? Mtu wa kilo. Kamzidi nani? Kamzidi nani? Sasa naona hapo alivyojaribu kwa sana. Kwa alikuwa anaongea na nani? Bwana Lugano. Mwenyekiti wa klabu anasema Chama alisimamishwa. Anakubali alisimamishwa. Hakunyolewa. Hakufukuzwa Chama. Lakini ndio ilikuwa taarifa sahihi. Ndio ilikuwa taarifa sahihi ya klabu ya Simba kwamba Chama na Kapama wamesimamishwa. Ni sahihi. Ni sahihi. Mimi nafikiri Simba hatuadai. Akisimamishwa, kwa mfano huyu amesimamishwa, maanake anakuwa yuko nje ya timu kwa wakati huo amesimamishwa. Si ndio? Unaposema umempeleka kamati ya nidhamu kwa ajili ya kosa alolifanya. Sasa kamati ya nidhamu itakuja itamsafisha. Sasa viongozi mtasema sasa baada ya tulimsimamisha tumemrudisha. Kuna ubaya mtu akisema kwamba amerudishwa kwenye timu? Kwa sababu ukisimamishwa maana yake unatoka kwenye timu. Hapa ngoja, swali langu moja dogo kwako. Kwa mfano, yani unamuuliza swali tena? No, sio. Kuna maswali yana majibu. Na swali na kuna majibu, kuna maswali. Lakini na kwa ngome likataa. Na mimi umelipa kama hoja hivi Abdulrazak. Na mimi nitakujibu. Kwa mfano hapa labda wewe tumekusimamisha. Ndio. Kabineti yetu hapa sponsors kwenye jopo. Ndio. Tumekuwa tumekuondoa. Maana yake inakuwa siko kwenye timu kwa wakati huo. Swali langu ni moja, tumekuondoa. Yaani maana yake inakuwa siko kwenye timu. Tumeondoka kwenye kusimamishwa ndio kuondolewa. Yaani nimemtoa. Yaani kwa swali la pili. Swali la pili. Maestro, swali la pili. Kumsimamishaji, maana yake kusimamishwa nako kuna maana nyingi. Pengine kuna uchunguzi tu anafanyiwa, whatever, ngoja whatever, either uchunguzi either tunakusimamisha, kuna kitu tunataka kujiridhisha ema kuna tunavyo hivyo kwamba asiingie kwenye kipindi ila kwenye jengo anakuja. Unajua maana kusimamishwa? Kusimamishwa hata kwenye jengo huyo. Yani kilichopo ni hivi hapa, labda kwa kusaidia ndugu yangu alipoulizwa pale na mkongwe, unasimamishwa kutimiza wajibu ambao kimkataba ulitumwa uje kufanya, lakini hauvuliwi utumishi wako ndani ya taasisi. Na kwa nimevunja mkataba wako ukisimamishwa,
utakujavunjiwa na endelea kupata haki zangu kama kawaida. Yes, natuhumiwa na pelekwa kamati ya nidhamu. It's different. No, no, it's different kwamba wewe lakini sio kila anayesimamishwa anatuhumiwa. Unaweza ukasimamishwa kwa kutimiza wajibu wako. Maana nikasema wote. So Abdurazak, from today you're no longer. From today you're no longer here. Ustaiki kwa. Ustaiki kwa. Hiyo ndio muondoleo. Lugano ameniletea taarifa hii ambayo Simba waliitoa. Ndio, sawa. Sawa. Kwa haraka haraka. Waliitoa Simba ya kwanza. Hii ya kwanza. Hii ya kwanza. Tumeelewana kwanza kwenye kwa mazingira ya kusimamishwa na kutoka. Hiyo ni taarifa ya Simba wakati wanaitoa mwanzo. Mwanzo. Isome, inasema ile tatu itoka mwanga. Inasema uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji Nasoro Kapama na Kratos Chocha Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo, wachezaji hao watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi za kinidhamu. Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia msingi. Sawa. Sasa tutakuja. Kwa namalizia ili jambo la chama nafikiri tulifunge hapo. Nikataka kiungo mkongo anisaidie kitu. Kama Simba walitoa taarifa na Kilumanga ameisoma, ilikuwa wazi kama umesimamishwa na vitu kama hivyo. Yanga huko mimi nishaye kufuatilia, alisha kufungiwa Mkude, alisha kusimamishwa Mkude, alisha kusimamishwa Metacha Mnata golikipa, lakini hatukuona hiyo taarifa kokote pale. Lakini ulikuwa unajua wamefungiwa. Za ndani kwamba watu wamesimamishwa. Na ulithibitisha. Ndio. Lakini Yanga hawakutoa taarifa kokote. Of course ni issue ya taasisi. Simba kama walitoa taarifa kwa umma, sasa unapomrudisha Chama, kwani kuna ubaya unaposema Chama amerudi kwenye timu? Kama walitoa taarifa kwa umma, pia wanaweza wasitoe taarifa kwa umma kama kumrudisha. Kama Young Africans walifanya kwa kina Mkude, waliamua kutimiza utaratibu wanaotaka wao kufanya. Yote ni sahihi. Ni issue kitaasisi. Lakini pia hata hii ni taarifa kwa umma. Hii aliyohojiwa hapa. Sio taarifa kwa umma. Hata mbona hata hii taarifa kwa umma. Ni taarifa kwa umma. Na inawezekana kama alipelekwa kwenye kamati ya nidhamu na akapewa adhabu. Na kashasema, amesema kwamba tumeyazungumza. Tumeyazungumza mkuu. Mbona tumezungumza? Unajua mwisho siku is a matter of Mata alisema kulikuwa taarifa kwamba tunakwenda AFCON. Then tukisha rejea kutoka AFCON ili swala majibu yake yatatoka. Kwa hiyo sasa Chama amesharudi kutoka AFCON. Yuko Zambia. Chama karudi, kamati ile imerudi. Chama tarehe moja mwezi wa pili Chama atajiunga na kambi ya timu tarehe moja mwezi wa pili. Haya, hii taarifa inatoka wapi? Kutoka vyanzo vya karibu. Jana Ahmed Ali yangu Kilumanga. Jana Ahmed Ali alisema kwamba kuanzia leo hawajasema mwisho lini, lakini kuanzia leo watapokea wachezaji waliokuwa kwenye timu za taifa. Sasa hii tarehe moja ya Chama imetoka. Yes, hiyo po. Bana tukiachana na hayo bana, taarifa nyingine ni mashindano ya MC Paul gona malizia jambo. Hapana. Malizia chanzo chako. Malizia bwana chanzo chako. Malizia chanzo chako bwana. Tuko sasa. Chanzo chake tunakihifadhi. Hapana. Tukihifadhi. Hatunaheshimu chanzo chake. Kuna mtu amekataa. Wala sioni kama ina ubaya. As long as ni mtumishi na anarejea kwenye klabu, sioni kama kuna ubaya. Na alikuwa kwenye jukumu la kiinchi ambapo klabu ina taarifa, hamna ubaya. Chanzo changu ni kwamba Chama aingie leo airport, aingie kesho, lakini klabuni alivyokubaliana na klabu tarehe moja ya mwezi wa pili. Wala sio jambo la kuvutana wala kuuliza chanzo wala mpasho umepata wapi. Jambo wa it's okay it's very fine. Na kwenye hizo swala la mwenyekiti Mangungu, ni utaratibu mzuri, ni vizuri kama ameadhibiwa na nini mchezaji kuweza kurejea. Lakini binafsi yangu ningependa kama vile utaratibu wa awali ulivyotumika wachezaji wakati wasimamishwa umetumika mfumo wa maandishi, hata anaporejeshwa pia maandishi atumike, sababu waswahili husema mwiba utokea pale.